Harakisha. Chukua mizigo. Naenda. Yeah. Nani wewe? Yeah. Wewe ni wangu. Wewe ni nani basi? Uniweka nini? Eh? Akiwa mdogo. Miaka ngapi? Akiwa mdogo. Miaka ngapi? Tuko mnatia moto. Mlimchoma. Choma kabisa. Akiwa mdogo. Eh. Hii ni yenu hii. Hii alaba. Ni yenu. Hii ni sisi. Oh. Na bado tu anaendelea. Huyu. Hapa. Mko wangapi? Ngapi? Kwa saba. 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 Wanawake au wanaume? Saba. Ngoja. Wanawake au wanaume? Tuko wanawake. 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 Mnakujaga saa ngapi? Eh? Mlichoma? Kakiwa kadogo. Mlichoma. Alikuwa na nyota kubwa. Mkachoma. Kubwa milionea huyu angetoa mamake mali. Oh. Mdogo mamake. Mlichukua nini yake? Anateseka. Eh. Huyu ndiye amemwokoa, tumemshika. Mkachoma. Tukamshika hivi. Huyu. Hivi. Mkafunga. Okay. Tukamfunga. Haya kula hii. Hata karibu nini? Hakuna. Haya chukua hiyo sasa kwa jina la Yesu. Piga nduru uende. Piga nduru uende. Piga nduru uende. Chukua mizigo yako. Kimbia uende. Kari. Unaitwa nani? Naitwa Lilian. Ulichomeka lini? Ukiwa mdogo. Nilichomeka nikiwa nimefanya tu klasiki. Hiyo wakati nilikuwa nakaa na babangu. Na babangu alikuwa ameoa bibi mwingine. Sasa wakati nilimaliza 8 nikienda nyumbani, akaniambia utaenda na utajionea. Nani alikwambia? Hiyo mama. Stepmother. Ehe. Utaenda na utajionea. Yenyewe pastor wakati nilitoka hapa, nilijionea. Nilikuwa nimepita. Pastor. Story yangu it is very long. Yani nimepitia shida. Mamangu anapitia shida. Sisi tumepitia shida. Tukiwa wadogo. Mpaka saizi. Mamangu. Ili kuchomaji, ulichomaji. Mimi nilikuwa nimelala. Sasa hiyo wakati pasta mimi nilifanya 8 na sikuwa najua mwanaume. Sasa wakati tuka kazini yangu akaniambia twende party, tukaenda party. Wakati tulipoenda, tulipofika mahali pale, ule kuna kijana mmoja akani rape. Sasa nikapata mimba ya kwanza, nikapata mimba. Wakati nilipata mimba sasa wakati hata sikuwa nimepata mimba, sikuwa najua. Sasa nilipoenda nyumbani, ninataka kuenda shuleni Januari, babangu akatoka nyumbani. Nini? Babangu ni pastor. Siwezi taka kumwanika. Sawa tu. Sasa wakati alikuja akaniambia, wewe uko na mimba. Tukachapwa. Mimi sikuwa nimepata mimba pastor. Mimi sikuwa nime, yani unaona ile kujipeana, sikuwa nimejipeana. Sasa wakati walisema hivyo akatuchapa, sisi tukatoroka tukaenda na kazini yangu. Tulipoenda mimi nikasema mimi sina otherwise, niende tu kwa ule kijana. Nilienda kwa ule kijana nikakaa mwezi mmoja. Kukaa mwezi mmoja nikaota hizi skeleton zimenizunguka hivi. Skeleton. Skeleton saba zimenizunguka. Sasa zilipozinizunguka, asubuhi nilipoamka nikapata ule kijana ako na msichana mwingine. Sasa mimi nilipoona hivyo, ule kijana akaniwekea hapo mafuta. After that akaniambia, wewe ujiue, una maana kwangu, ukitaka kujiue ukajiue. Mimi nikachukua nikajimwagia pasta. Oh. Nikachomeka pasta mpaka hapo. Okay. Sorry. Kutoka hapo nikaenda hospitali. Nikakaa miezi mbili na niko na mimba. Mimba ya mtoto wangu miezi tano. Nikaenda mahali pale nikakaa miezi mbili. Pasta walinichimia mpaka kaburi nyumbani. Kwenyu. Walisema huyu hataishi. Huyu ameenda. Mamangu ako na
yani ni very strong woman. Akasema mtoto wangu ajenda na ikisangaya mtoto wangu afanya si yeye. Ni mamangu akaomba mimi nilikuwa nimeshika tu Biblia niliambia mamangu nipatie Biblia akanipa nikashika hapa. Miezi mbili siongei. Daktari hawanishughulikia wanasema huyu ameenda. Wanaambia mamangu unajua mochari? Saidi ya mochari ni pale. Ukilala usiku utapata tumepeleka huyu msichana wako pale kwa mochari. Mimi pastor mamangu anakaa hapo. Akuli miezi mbili, mimi sikuli miezi mbili tumekataliwa. Mamangu amekataliwa pastor. Babangu mwenyewe. Okay, okay. Unaotaka nini sasa usiku? Sasa kutoka hapo pastor, mimi nyenye nakutana na wanaume vizuri wako na pesa. Wazuri. After all mtu ana change, mtu ana kama sasa nilizaa mtoto msichana after kuzaa maisha. Uyo mtoto wangu nikaenda nikafanya kazi mwaka mzima nikasema nilikuwa naogopa wanaume nilikuwa nasema sitaki wanaume nafanya kazi nasaidia sister zangu nasaidia watoto wangu na mama yangu nikadanganywa nikaoleka pastor nilipooleka nikazaa mtoto ndoa ilikuwa mzuri kaanza tu kuharibika ikaharibika tena. Sasa usiku naota nini? Usiku. Basta, ngoja nikueleze please. Sasa nilipotoka hapo tena pasta after 2 years. 5 months mtoto wangu ako 2 years, 5 months tukaachana. Kutoka hapo nikakaa mwaka mmoja. Tena nikapatana na huyu mwanaume niko naye saizi. Okay. Tumekuja na shemeji yangu nikimwambia shida zako, nikaa tu zangu. Twende kwa pasta. Labda tunaweza pata. Kwa wapi? Ako hapa tumekuja na yeye. Kazi nikuja. Sasa mi pastor. Yes. Cousin. Si cousin, shemeji yangu. Shemeji. Msichana ni msichana. Shemeji kwa wapi? Shemeji ya huyu. Okay, mmetoka wapi sasa? Sisi tumetoka Dhika. Sasa pastor. Mkabiana mkuje. Pastor. Sasa wakati nimeoleka na huu mwanaume mwingine sasa mwenye nimezaa na kijana wangu sasa watatu. Sasa pastor maisha imekuwa mzuri lakini yeye pastor wanawake tunaongea leo kesho unampata na wanawake anatongoza wanawake Facebook wanakutana wengi yani ako na wanawake kila tu mwanamke hakuna shida yenye tunaweza solve tumnini nayo wakati. Kazi niko nayo lakini pasta imeisha. Mother-in-law niwekea kazi. Ikaisha yote pasta. Nilikuwa saizi yote siwezi kuambia. Nyani kungangana. Najiuliza ni mwanaume ako na shida. Ama ni mimi tu the same problem pia yako nayo. Okay. Okay. Sikiza tu. Shida si wewe. Shida ni mtu ambaye alikuweka hii kitu. Ukiwa msichana. Wakaona we ni milionea wakakuharibia maisha. Sasa leo inaisha. Sema Bwana Yesu. Yesu. Mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu. Niokoe. Niokoe. Uniweke uhuru. Niokoe. Baba katika jina la Yesu namlegeshea, nakulegeshea maisha mami. Barikiwa na Mungu. Na ufanyike nabii. Kuanzia saa hizi maono yako ni kubwa. Maono yako ni kubwa. Safiri sasa. Ati yako ni nini? Mimi ni shemeji ya huyu, lakini mimi yangu mzee tu aliniacha na watoto wanne na akatoroka. Ameenda? Ameenda. Ujui ni nini? Watoto wanne? Yeah. Hivyo ulivyo kaachiwa? Hivyo tu aliniacha hapa December na akaenda. Wakule nini sasa? Ni hivyo tu mamangu ndiye ananishikilia tu. Haufanyi kazi? Sina kazi. Umetoka wapi Dhika? Dhika. Nimekulegeshea maisha yako. Pokea neema. Pokea neema. Pokea neema. Pokea neema. Pokea neema mpya. Ulegeshewe maisha yako.